mtu anafaa hapa kuambiwa vile mimi niko. Yeah? Hii kazi mkichukua mlikuwa 10. Sita wako wapi? Someone's looking for justice, but desperation can be misleading. My friend, nilipiga nduru. You can't trust man is a fact not considered. Happy birthday to you. Kwanza hata niko na plan. Your state of insensibility advantages the knowledgeable. No one's safe in this 24 hours dark world. Binadam kina nani? Hebu nieleze kosa langu ni gani? Hawa sio watu. Coming soon on Kenya Movies Channel.